katika somo la leo, na siku ya leo tutaangalia dalili za homa ya ini katika mwili wa mwanadamu. Homa ya ini ni nini? Kitaalam, homa ya ini inajulikana kama hepatitis, ambapo iko hepatitis A, B, C na D. Sasa hepatitis ni virusi ambao wanakwenda kushambulia ini la mwanadamu. Wanahusika na ini tu hawa virusi. Wanakwenda kulishambulia ini na kuliletea majeraha na hatimaye kuliathiri na kushindwa kufanya ini kushindwa kufanya utendaji wake wa kazi katika mwili wa mwanadamu. Tukiangalia ini lina kazi nyingi sana katika mwili wa mwanadamu. Mojawapo ni kuchuja damu ambayo inatokana na mmeng'enyo wa vyakula ambavyo tunavitumia na kuruhusu ile damu iweze kwenda katika sehemu nyingine za mwili inapohitajika. Sasa tunafahamu kwamba ini lina umuhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Virusi hawa wanakwenda moja kwa moja kuathiri lile ini na kulisababishia matatizo makubwa sana, ikiwemo saratani ya ini, lakini pia ini kushindwa kufanya kazi vizuri na hata matatizo ya figo. Kwa unaweza kuona ni kwamba ni virusi ambao ni hatari sana wanapokwenda kushambulia ini. Kwa kweli mwanadamu anaweza kuwa na mashaka katika afya yake. Sasa virusi hawa wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna hepatitis A pamoja na E, lakini kundi la pili ni hepatitis B, C pamoja na D. Tukianza na kundi la kwanza ambalo ni hepatitis A na E, hili ni kundi ambalo lina virusi hawa au virusi hawa ambao wanakwenda kushambulia ini lakini kwa muda fulani. Kwa hiyo mwanadamu ambaye anaweza kupata maambukizi ya virusi hawa ana uwezo wa kupona, kwa sababu wanashambulia kwa kipindi cha muda fulani na baadaye wanaisha. Kwa hiyo hepatitis A na E sio hatari sana katika mwili wa mwanadamu, wana uwezo wa kuisha na tatizo hilo likaisha. Lakini kundi la pili ambalo ndio kundi la hatari sana linajumuisha hepatitis B, C pamoja na D. Sasa wataalamu mbalimbali wa afya wameweza kupambana na kuweza kupata suluhisho la hepatitis C pamoja na D, na kuna dawa ambayo inaweza kutibu kwa 95%. Lakini kwa habari ya hepatitis B bado ni changamoto mpaka leo. Mwanadamu yoyote ambaye anaweza kupata virusi wa hepatitis B, kwa kweli dawa haijapatikana mpaka leo, na ni changamoto, na watu bado wanapambana, madaktari na matabibu mbalimbali na wataalamu wa afya wanajaribu kuangalia ni kwa jinsi gani wanaweza kuipata hiyo dawa, lakini haijapatikana kama ilivyo kwa virusi wa ukimwi. Sasa nimekueleza madhara ambayo virusi hao wanaweza kusababisha katika ini, ikiwemo ni kupelekea saratani ya ini, lakini inaweza kusababisha ini kushindwa kufanya kazi, lakini pia na matatizo ya figo. Sasa hepatitis inaambukizwa kwa njia gani? Inaambukizwa kwa njia zifuatazo. Namba moja ni kwa njia ya mama na mtoto. Labda mama anapojifungua mtoto, ni rahisi sana mtoto yule kupata maambukizi haya ya hepatitis kwa urahisi sana. Hata madaktari ambao watakuwa labda wanamsaidia yule mama kujifungua, ni rahisi sana kupata virusi hawa, japo kwa madaktari kuna chanjo ambayo wanaipata ili kuweza kuzuia kupata maambukizi ya virusi hawa, lakini chanjo hiyo inakuwa ni gharama sana kuafford, na hata madaktari na manesi wengi ambao wanapata chanjo hii, kuna wengine mpaka sasa hawajapata kwa sababu ni ya gharama sana. Lakini njia nyingine ni ngono zembe. Kama unajihusisha na ngono ambazo si salama, ni rahisi sana kupata virusi hawa wa hepatitis. Lakini pia njia nyingine ambayo mtu anaweza kupata maambukizi ni njia ya kwa njia ya michubuko. Labda kama una mchubuko, hata kama ni kidogo sana, ukagusana na mtu, ni rahisi sana kupata virusi hawa wa hepatitis. Sasa jambo la kushangaza katika virusi hawa ni tofauti na virusi wengine, ikiwemo virusi wa ukimwi. Hawa ni rahisi sana kutoka kwa mtu mmoja na kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hata kama ni mchubuko kidogo sana, wanaweza kupenya na kuingia na hatimaye
kwenda kuathiri ini, na wanakimbilia moja kwa moja kwenye ini na kwenda kulishambulia. Lakini njia nyingine ambayo mtu anaweza kupata maambukizi ni kwa njia ya kutumia vifaa vyenye ncha kali, kwa kama vifaa vile vya usafishaji wa meno, vifaa ambavyo vinatumika katika wagonjwa ambao wana matatizo ya meno. Kama havitachemshwa na dawa ambazo zinaweza kuua virusi, basi ni rahisi kuweza ku virusi waliweza kutoka kuweza kutoka na kwenda kwa. Lakini sasa tuangalie dalili ambazo zinaweza kuashiria kwamba mwanadamu ana hepatitis B ama homa ya ini kwa namna nyingine. Dalili namba moja ni maumivu yasiyo ya kawaida. Mwanadamu unapokuwa na maumivu yasiyo ya kawaida, unapata maumivu katika miguu, unapata maumivu ya kichwa, unapata maumivu ya mgongo, mikono, mwili mzima ambao sio ya kawaida, basi huenda una virusi hivi vya hepatitis. Kwa hiyo ni vyema ukaenda kwa daktari na kuweza kufanya vipimo ili kujua kwamba unasumbuliwa na nini. Hiyo ni dalili moja hapo. Lakini dalili namba mbili ni kukojoa mkojo mweusi. Hii ni dalili namba mbili. Kama unakojoa mkojo mweusi, hiyo ni dalili mojawapo ambayo inaweza kuashiria kwamba una homa ya ini ama hepatitis B. Lakini dalili namba tatu ni homa kali sana. Unapokuwa na homa kali isiyo ya kawaida, tofauti na siku nyingine, hiyo pia ni dalili mojawapo ya homa ya ini ama hepatitis B. Kwa hiyo ushauri ni kwenda katika vituo vya afya na kuweza kufanya vipimo ili kujihakikishia kwamba uko salama ama una virusi hivi ambavyo vinasababisha homa ya ini. Lakini dalili namba nne ni maumivu katika viungio, viungio vya mkono, viungio vya miguu, unapata maumivu makali sana. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo. Kama unaiona dalili kama hiyo, ushauri ni kwenda katika kituo cha afya na kuweza kufanya vipimo ili uweze kujihakikishia kwamba unasumbuliwa na nini. Lakini dalili namba tano ni kupoteza hamu ya kula kabisa. Unakuwa huna hamu ya kula, hata kama una njaa, lakini hupati kabisa hamu ya kula. Hii pia ni dalili mojawapo kwamba una virusi ambao wanasababisha homa ya ini. Lakini dalili namba sita ni kutapika na kichefuchefu, kupata kichefuchefu sana na kutapika sana. Sasa hii ni tofauti na mtu ambaye au mwanamke ambaye labda ni mjamzito anapata kichefuchefu na kutapika, ukakimbilia moja kwa moja kusema ni homa ya ini. Hapana, kama sio mjamzito, uko tu salama, lakini unakabiliwa na dalili hii, basi ni vyema ukaenda kupima ili kuweza kujua ya kwamba ni nini ambacho kinakusumbua. Lakini dalili namba saba ni udhaifu na uchovu. Mwili kuwa dhaifu sana na uchovu mwingi sana, kulala sana, kuchoka sana, unalala kwa muda mrefu sana, lakini bado uchovu uko pale pale. Hii nayo ni dalili ambayo inaweza kuashiria kwamba una virusi ambao unasababisha homa ya ini. Lakini dalili namba nane na ya mwisho ni ngozi kuwa njano. Ngozi yako inakuwa na rangi ya njano na utando fulani wa njano, lakini pia ukiambatana na macho kuwa meupe, macho ya katikati yale yanakuwa ni meupe. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza kuashiria ya kwamba una virusi ambavyo vinasababisha homa ya ini. Labda kwa kumaliza niseme kwamba hizi ni dalili ambazo unaweza kukutana nazo katika magonjwa mengi sana. Hata virusi vya ukimwi unaweza kukutana na baadhi ya dalili hizi ambazo nimezitaja hapa, na huwezi ukawa na dalili moja tu alafu ukaogopa na kusema kwamba huenda nina hivi virusi ambavyo vinasababisha homa ya ini. Hapana. Endapo una dalili zote hizi ambazo nimezitaja kwa pamoja, basi una kila sababu ya kwenda kufanya vipimo na kujua, je, unasumbuliwa na nini? Je, ni homa ya ini ambayo inasababishwa na hao virus ambao nimekueleza wa hepatitis, ama ni tatizo gani lingine? Kwa hiyo ushauri ni kwenda katika kituo cha afya na kuweza kupima ili kujua afya yako.